ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل أفضل صلواتك على أسهاد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك. آمين. كوزي جيجي تكفو نايب بني كوزي معلما مفوندي وات لوبا ميكاو ينمر سمساوي نينو كوزي وزازات اوكايا الى ميرات وما الجنه تحت اقدام الامهات كوزي ما شبابي ما كادر كوزي ونما انس امام ايكاو ويدي ونما ينكيار وزن سياسه سياسه زينو كابو شكوريو او هدينيه Kwezi mwanama le coordinateur national Antoine Kwezi wanama waheshi peki ikao zemfia zonzima Kwezi wazewatu wonzi pia chengo jitukufu vatina mdiwaza e mwanamshwa hau mwanamshwa hatu Madame Husna, Ani, Madame Fahmi, Zazano. Na shukuri ya mze wangu Hajani wa Hamadi, Ikao, Hajabanu wa Diaspora. Juhawi na nguwa uwe. Wei Hajabanu wa Diaspora. Mwanama Yunusa, jato paruliwa. Akaya, nisoma rekoli nzima marofu. Rija tare nzima rele harma mchendua manda hunu. Abonge yo, ye kadro politisi. Aura mbe kadro politiki, yode luha ya moli yemi, kutu ni kwa zilera jose sonzi. Nikaya, ye tare, ya raru, ya homo ziwa novabu, maziu tini, na shenda. Tini na mweni ya manda ni, Kwa ima lebangwe hilo, lebangwe na mbuna wanchuhu. Lasi, nikaunda kama mshindo wa mana unu. Sinegeza mikro wa mana zinu, kwa tuhufu. Kasi nafundi wangu ikawo mnyezi mbuna mdazebema, mjini unu. Ikawo abasa ya njana tufirdawusi mdepepe yao. Lasi ya mwane saukaya, umwana haa. Uruwa mwazi helesi. Sha. Nyezi mbuwa ye Leoni kwa mungu Ida rajaini Waka nyezi mbuwa tukuso mungu Awangena mungu kwa waswia Eka uwaswili Jema Eka kuja waswili Ini mamyezi mungu Waka yaini Nyezi inu Mungu leoswari Mungu ajelia Eka makadidamfu kare Nasiti jawabi Mwanama yunusa nungu wana Ameti mkaye Yata wa mwando Baimine mkula para ameti mkaye Wahadani Simoka kabane Imahamita nginu rekabili Umunduko mwanama Shayo choka uja Enavahanu Uruwe Gaweke mwanzani wangu Mwaka mtoreka Shirishaho Mwaka mine yata wabili Kwezi watu kufu Suki watu, fundi watu, fahani wa Sidi Ibrahima. Haga pia, edhi program. Kao, anto asi, hameni imalie na msautisoma koordinaturi njendali. Shaiyo ni aeleza uhayati wa hisi ya sajimla ya helpeki, nejipeki ya mao. Watu wa msautisoma. Fahami, haeleza pia.
Ikati mazani ya pindeja hii Nizu ya hanga Akwati halifu lefana shiku Na yote kuluka ya hatu Siwa na washire Chaka mwami yoni Mukaya lefotolila Kamu nao mwishini Kamu mwanao Kamu mwanao Ewa Naka kufasiri Mwishini na mwenye shipeki Je suis un peu plus de temps. Liberté de prix, car nous
Karena ukubali ambezo neza kwani kizahe mapoto yada Zahana damu wada Gamu na msawa wapia wakati yabu Zefahari, sasani sufa Ataosi pia sawa wakati ya wapia Kuchahame mfaunu Karena piri, metrabe la chola bala Karena piri Wazi watu kufu na mchomo gani romo nzima Tidoka dafu Harumwe wizara Alwizarate العدل المحكمة العدل والشؤون الإسلامية. فستنا ببابشي عرارو. بليدري لتوام سنغوين رونو. كاتم توا هو بلاد مودوان دونازي. شاد لخينو. أو كايا العربية اللغة الحية. بلاد مودوان رونغوان بابي. لن يشيغانيزا. لن يشيغانيزا. فسيت كارمي وزارايو. كم جواو زنافانيا. Arumai sara yo peswa tukuf bahai rusparao irawi afer islamiki yani bahamu bahatiwa mapesa ya kuelekeza mabaya zio nane zirongo za runga yabo peswa tukufu salamina Jafar Ahmed Mohamed Mansour député Zamani ikawo mdo haramaze hila basa Aina mchosha ntoowa Mane natoowa Wakawa ziru parwaliani atela Washinta mdu Yanzuani Maja Amokaya Nisinyesi cheki Okaya mine ya kasinya teri Nisinyesi cheki ya mapesa ni ya behe mzuani Ndiyale kese mabaya ziyo Basita metu kufanya Zabaidi Tive hantuani kado mili Tive hantuani Tive hantuani kado mili Tive hantuani kado mzima Tabe tusinye Lecheki iyo Lekaya Tusinye cheki Yaka sijepao Wapa hikamo mwendabo Mimwana damu Waheza hamsu tsalawat Sinokana mwenawe sijida Chawabwa Patina kamchimia siso Tatema bami Nuhamba nukuhamada hiyo Kamu aminu kaya Haina ya hoa Nutekeleza Yesuna ya mchume Kwa anda mili amatirompika Fahadim Mtatua medabo Kwasi Yema na iso endri nazia Sata tibe hantuwa ni kato mili Tibe hamani kato mzima Mtina mtuobeha tena Na mtuobeha kazija Haukanti kazija bao Mbona mabaya ziyo Aliyanya ni paroha mamadu Hakadena mamadu Haka ukaya Etafuwe katu istahi Nene sahe Sata tayar Aliyanana jani parana mba ukaya Mamadu hako wa sama inarete Sua nova administração arrete o sinewa no anuaili partido aqui o sinewa neuaziri ficava de onde era membro a proposição e partido aqui o sinewa incluiri ministro de finanças agora é uma matu Umra hamzima, gamnito wawo, shakapatitabu, kamjanitowa, harumaya, aljanatu, firdausi, mikawo, nyarumna baru, nyesi mungu jolibea, harumaya, umra mkonguo, isha uko. Basi, embelu nindani yao nini indri, anito wawo, tiniata, tijiruano kuluari, tiniata mezimili ya kamili ya tirengei, Jamura, imapesa ya fonksyo publiki Na nini hini, ya artikle 12, 43, 23, December 1969 Iyo, ya renga, uwanohazi, kwa heda ula Ya kumwalipia, gami yabo, iyo kena ugini Mitono, anuweza tu iyo Okami fonksyo nae Kena ugini, enge wakana nana yonizima Ajonizima, cha iyo Joenda, Aruma, Estricio, Juridique Joenda Narudu Kwa teneka tiromayo na kalima yayo Kwa tuluni swami ya kwa hiyo tibile Especialite hapo Shati hili Kwa kwezi Kambayo nade nzima
ila adibwe mabaya ziyo ya mbichi ya recheni lehagi yunga mchorega enguno akumcho mniko aminifu na minamushi basi yunga mchorega ya hagi yyo ok mabaya ziyo ya michi na jo recheni na ya recheni eto siringi chukara ima na hindi mabaya ziyo ya jo recheni mafundi wa tukufu mloba ima na zetu wa piyambi zilikona hii ziluarwe michi ya hatu masusile michi inza inu ya wakaya mabaya ziyo ya lawa ya kwena urago basi ya erayungi wa yabo duwamba TR 0050 BCC Bank Central Nekomor giyo yabo erayuyo karmichuyo ekatia nika mjoy uzisa ya mabaya ziyo ya rejei androbaha niyo akayuwa hali ya kinyezi mungu ya ukaya gila zingore jese ni mabaya ziyo alimeni chino akaya hindi esambina nerobo nedabu yone ya rehati ya tumeza lwana damu nituwa sheti mwezi watu kufu sabazi nje alenja juanzeke nisiye kwa kaya zesu wa zahamu zufanya nami mufanya nami mwange tiagabwe maharibinga ato uja mkenya ukirika mwuzi mikrozinu lejila wada na lije lirikenya mwengu وكايا وكايا إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقودا فإذا وقت وقفنا من شكرنا نعم مهدميان نوان روما جسا زنغايو زهان هرمي ميجي بلينا بال ريكاونا جواكا كاسينا بيهيزو كاسينا هو نوما هاجا مجمرشيدي نشكريا mzatahangu mkawo mkwembo ni hunu mamoshi mkawo ni anizaya ya rileda na mika nina kwa maya ya ukaya ni tarehi ishiri na tanu na mjori niko aminyufu ya ukaya ya chende ha chende